Nyotrikori. Ni talenta ile ngona sija. Niko ndani ya Nyota Record. Wachache sana. Niko na producer Jay Black. Anasababisha mambo. Naira mbaba thale wanapisha wose mnambereje. Nene mwana wingwa khaira ngona sija. Morogoro Alelo mba mna mbili jawa tale wane Nuto otomu ni gonga Anasimba kari Ila kumwewe ruma gandula Elelo niza wawa Emnila mbele wawa pisokato Elelo niza mayo Emnila mbele mayo pisokato Enabile wama binoto Unene mwana viwe Alo magando lo corone Non che si torna migando Alo un po' non abbia giocato guane E la caira non si già Caira non si già E l'ero ni zalava E non bavava E mi ombrava mi sacato Baba Mtarwa Rumsera Hidala Aramba watu wana mnambilite Nena kaira mwana shinja Nare mromba watale Nena iwe mnambilite Nasiminze kuma tanda Unene mwana viwe Nakahoe na watale Watale wajisukuma Habigwa hawa wanikunja Natoro moro mawawa Nare omba mnambilite Haigwe hawa tale Abingwa hawa tare nkala mnambereje Nena kaira mwana shinja Ehe All the product Kaira mwana shinja mwene kiri Niko ndani ya Nyota Record Nyota Record Jay Black Chini show Pole pole tu Isa ka channel ero
tutaga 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 Aramba kamna mitupisha watale wa Enakaya mwanasika Manu rote ni mwanatoto ja Amramba kabatuko wala Jaga pora pora tu. Produce J Black. Danya yon taleko. Wachache sana. Sini show. Ukata kwa jituwaya. Kwa jaga. Kwa jaga. Bebe. Nagange sako maganga chambala Alo Peter Geshi Yayo kumwebelu nchoji Mutanage mdeo Chalo nedava tale Kaja mu sisi tungunu yo Alo msongwasi Isagano habisi ya nkondo Pagesera pia wana mwanzoli Peraka Paga hasinya gana o Paga kesha sana wa hasinya Wangishwa na kaina wana shija Niko ndani ya nyota leko Aina uje black Kusaka hange Kusaka Uyo Pole pole tu Nisa ka chene lero Mila kumoyoro direct hone Ali tanabu send video production Ali huinze ga Como yo vengo, como la juntada
era kampaka morogoro kange sako chisuso ngambesi roji soso wala simba kali choka kampaka igonga kange sako toto simba kali aluma kandro shonkroane era pera kange paka mirambo Anche se con me con la toto Alon che ama la città Anche se va dopo va Ma ne ma si pea Anche ha mangasano Maganga from Baske. What touches, son? I guess I got no money for us. Oh, shall I take a cup?